Habari gani mpendwa mtazamaji wa JIRIWAS TV, ikiwa ni msimu wa 11 wa Bongo Star Search yani BSS. JIRIWAS TV tumekusogezea karibu update mbalimbali kuhusu mambo yanayojiri huko BSS. Kwa sasa tumepata kuona matamasha ya BSS yakifanyika, lakini hili limekuwa ni tofauti ambao lina mfumo wa kuswipe. Kuswipe ni mfumo wa kutolewa mtu kwenye nafasi yake baada ya kushindwa na mwingine na kupachikwa katika nafasi ambayo ameondoka mtu wa mwanzoni. Kwa mfano, ikatokea jaji amekukubali ama amekupitisha kwa kukuona labda unafaa au umeweza kuchota moyo wa jaji huyo, ataweza kukufuta ama kukushindanisha na mtu ambaye atakuwa ni bora zaidi atakayemuona baadaye, kisha ambaye alishakuchagua wewe na baadaye akapata mtu mwingine zaidi akadhani kwamba yeye ni bora kuliko wewe. So mtashindanishwa na kuweza kupata mmoja tu aweze kupita katika kikwazo ama kuchukua nafasi hiyo hapo Bongo Star Search. Lakini pia kwa maelezo zaidi tupate anaelezea hosti wa Bongo Star Search Idris Sultan akiweka wazi namna gani inavyokuwa inafanya kazi. Asante. Hii ni JIRIWAS TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na video zingine. Langu jina JIRIWAS na hii ni JIRIWAS TV. Asante. Sasa kuna jambo ambalo litaenda kufanyika ambalo ni la tofauti kidogo. Endapo jaji atachagua watu 8 wakawa wameshajaa, lakini akakiona kipaji kingine ambacho akahisi hiki kipaji ni kizuri zaidi kuliko baadhi ya vipaji vingine ambavyo nilikuwa tayari nishavichagua, basi ana uwezo wa kutumia nafasi ya kuswap kwa kumbadilisha na kumweka mtu mwingine katika nafasi ambayo tayari alikuwa ameshaitumia. Ni Bongo Star Search msimu wa 11. Tulishasema ni mpya kubwa. Msanii wangu. Sikia? Afu ndani yangu imejaa. Masa wewe hujamaliza. Lakini sasa nafanya swipe. Usichajaza. Bado ana mmoja. Wewe niachie huyu. Ana mmoja, kuachie mai wako Masa niachie mai wangu. Masa niachie mai wangu. Sijaelewa. Masa niachie msanii wangu. Na sina lalama, sina mwambie kila kimtazama kwa kina, kiukweli mwambie silali tena nanipa tabu kwa kimi sina ghali, nampenda yeye tu. Sina sina mwambie merci. Mwambie sina wakutamba naye, sina mie sina wakuringa kama gari mimi nimpatie kama nyumba mimi nimpatie, tambue nenda mwambie mimi sina. Inatosha. Tunakugombania hapa sasa hivi. Tunakuswipe hapa, tunakugombania wote. Hapa anachagua. Nimefika. Tuna swipe. Majaji ambao wamekuchagua wewe ni majaji ambao nafasi zao za kuchagua zimeshaisha zote 8. Sasa. Lakini wana nafasi ya ziada ambao wanaweza kuitumia kukuchukua wewe kwa kumuua mtu mwingine, mmoja wa watu ambao alishawachukua kabla. Sasa. Kwa kama wewe ukichagua kati ya hawa watatu ambao wamekuchagua, ambao ni Christian Bella, Madam Rita, pamoja na Dimples, utakayemchagua kwa sababu tayari nafasi zake zimejaa. Sasa. Itambidi yeye amuondoe mtu mmoja aliyemchagua kabla ili akuweke wewe kwenye nafasi hiyo. Sasa. Uko tayari kwa hizo lawama? Niko tayari. Uko tayari kwa kumruhusu mtu mmoja aende nyumbani ili wewe ubaki kwenye nafasi hiyo? Sawa, niko tayari. Ubaya sio? Ubaya. Bora ubaya. Uchawi. Unamchagua nani kati ya Dimples, Madam Rita pamoja na Christian Bella? Swali lako ni kwamba nikimchagua sio swali, chagua mtu mmoja. Wewe chagua mmoja. Wao watajua na mauaji yao. Christian Bella. Asa Obama. Bila Obama. Christian Bella unamuua nani ili uweze kumchukua Abdul kwenye nafasi yako? Na King. Hii si chema. Hii itakuwa ngumu sasa. Tuangalie Yohana. Yule wa mwisho ambaye alikuja hapa ni wapi? Mlete Yohana. Basi twende. Naomba wa mwisho ambaye alikuja. Nafasi nyingine. Yohana. Mlete Yohana. Njoo kwa hapa. Unaona? Yohana. Hii ni competition, au sio? Kuna challenge yao zinatokea, au sio? Kuna competition na kura ya kati ya wewe na mwenzako. Lazima patikane mmoja. Kwa hiyo kuwa tayari, ni mashindano, au sio? Ukipita fresh, usipopita pia fresh. Kura zenu na mwenzako zinapambana. Tunaomba tuwasikize tena kwa mara nyingine pia. Nakuomba nelea
usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake, mlete nitamlea. Usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake. Wenda kawa Obama atawale Amerika, wenda kawa Lupita Oscar nazo akashinda, wenda kawa wanyama. Basi bro. Nana lelo na sosole, nana manga lelo na sosole. Le bolingo me li table pour na mi te ba fie timide. Oyo basala kasambla lokola bali kanga tengo. Ai kanga te. Yakina vinangai ya maroba basatu. Pakyo makyo panisa kutu yonde pate pa wala zambe. Singa motema bolingo ya santima. Sekle mobimba moipe ya bolingo akotake. Asinga yoko na fia santima pena vinanga. Otu singa na te umetema nana. Nangalelo ngana bondeli ozonga. Nangalelo ngana bondeli. Bella. Asante, Bella, choice. Amebonyeza. Bella. Bella bonyeza nini? Maamuzi yako Bella, wewe ndio unayefanya swapping. Alivyokuwa na hii nilishachagua, nibonyeza bata. Huyu anachukua nafasi ya Yohana. Yeah. Yeye baki nafasi moja. Ndio nani? Unaishi ni kwako. Ndio. No. Ndio. Hi. Karibu. Asante. Basi stop. Chozi yangu yote na malizika. Mimi nitalala na nani? Wewe unaenda. Mimpaka ni mawazo. Mimpaka ni kuwaza waza. Wewe dada. Kama ile njia yako enda. Kama ndiyo Mungu amepanga. Wewe dada. Relo. Mada ameshakuchagua. Why now? Kwa hapa. Chief Judge, naamini kwamba umembonyezea huyu April. Na nafasi zako zimeisha, kwa hiyo inamaanisha unataka kuswap. Yes. Na hii inaelezea kwako wewe pia. Nafasi zake zimeisha Chief Judge, kwa inamaanisha inabidi wewe kuingia kwenye nafasi ya mtu mwingine kutoka. Mimi naomba alete Olo Moses. Olo Moses. Karibu hapa upande wangu kushoto. Kwa kuelezea ni kwamba Chief Judge alikuchagua yeye mwanzo, na sasa hivi nafasi zake zilikuwa zimeshakwisha, amemchagua huyu. Una nafasi ya kutetea nafasi yako ulionayo, na yeye ana nafasi ya kukunyang'anya nafasi yako wewe uliokuwa nayo. Naamini maamuzi ni yale yale, unawapa sekunde 20 kila mmoja anaimba, alafu unachagua ni nani anaimba. Sawa, sahihi. Mmoja kati yenu aanze. Haya. Kuna wakati wa giza. Mbele sioni najuliza. Mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Wewe, Holo. Nilikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi yote nilikosa.
moyoni nikateswa. Haya, asante. Nisikitike Lolo, itabidi mchukue April. Yes, wangu Mungu. Yes, wangu Mungu. That's the reaction. Yes, wangu Mungu. Lolo, sio kwamba hujui. Sio kwamba hujui, lakini kuna vitu ambavyo nameangalia mimi kama mimi ya kimuziki, star quality kind of thing, lakini usikate tamaa, usiache muziki. You good. Kuna kitu ambacho unabidi ukiongeze. Sauti, kila kitu kiko sawa, ni stage presence tu. Stage presence yako iko kidogo doro. Unanielewa? Unabidi uongeze swaga fulani hivi ya kisanii. Jiachie kidogo, sawa? Nakupenda sana. Usijisikie vibaya. I love you so much. Unajisikiaje? Vizuri. Uache nafasi yako. It's okay. It's okay. It's not my time. Na Yesule mwachiana. Nafaa kuchukua nafasi. Anastahili. Una maneno gani kwa Holo? Ni mzuri pia, ni mzuri sana. Ipo next time. Yeah, ni mzuri. Na Yesu utaitendea haki nafasi ambayo umechukua kutoka kwake. Ndio, I'm sure sitokuangusha kwa sababu it was nafasi yake. Hana shida. Machache kumalizia kumwambia. Hamna, zaidi tu kazi. Mkakumbatiana mkamaliza.